I'm here basically to prove my friends wrong. They think that my standards for men are too high. Utabaki umejioa. Sasa unaweza niimbia basi one of those songs. Usiseme no, give me more, let me know. Vocals zako si mbaya. I write my own things. Okay, sawa basi. Do you think you're handsome? You have to tell me. Nimekukata, but ni sawa tu. Naitwa Testy. Testy. Kuna ID? Okay, nakaa yangu. You look like a mtoi mwenye bado anatafuta life, but hajajielewa vizuri. Hatuwezi rhyme. Kweli unachoma. Sinaona ni ukweli. Umewahi date before? Maybe nimewahi kuwa lakini sijui. Austin, sioni haja kuendelea. Kwanza the way you've presented yourself. Hawezi ona haja juu mwenye haja uenda choo. Niko na haja lakini sina wewe. I just think it's time for you to leave. Nisaidia leave out cheat kwanza.